Mtazamaji, ninakusalimu popote pale ulipo na ninakualika katika kipindi cha huduma za serikali kidijitali kutoka mamlaka ya serikali mtandao. Na hii leo tutatazama kwa kina mfumo wa pamoja wa utoaji ankara kwa mamlaka za maji nchini, yani majis. Jina langu ni Musa Magali Enoch. Tafadhali ambatana pamoja nami. Majis ni mfumo uliosanifiwa na kutengenezwa na mamlaka ya serikali mtandao kwa kushirikiana na Wizara ya Maji pamoja na wadau wengine. Lengo la mfumo huu ni kurahisisha utoaji wa huduma kwa umma, hususan katika sekta ya maji nchini. Mtazamaji, mara baada ya mfumo huu kuonesha mafanikio makubwa kwa ngazi ya majaribio, mwezi Novemba mwaka 2020, zaidi ya mamlaka 30 kwa awamu ya kwanza zilikutana mjini Morogoro kwa ajili ya kupewa mafunzo ya namna mfumo huu unavyofanya kazi na kisha kusanikishiwa kwenye mamlaka zao. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Mhandisi Nadhifa Kimikimba, anaanza kwa kutupitisha katika historia fupi ya mfumo huu. Wizara kupitia kitengo cha TEHAMA na idara ya usambazaji maji na usafi wa mazingira waliibua wazo la kuwa na mfumo wa pamoja wa kuchakata taarifa muhimu za uendeshaji wa siku hadi siku wa taasisi zetu. Pia kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali mtandao, imefanya usanifu na kuunda mfumo jumuishi utakaotumika kwenye wizara na taasisi zake. Aidha, serikali inasisitiza mifumo ya TEHAMA inayotumika katika kukusanya mapato itengenezwe na kusimamiwa na wataalamu wa ndani wa serikali ili kuepuka udanganyifu unaoweza kufanywa na wakandarasi au wataalamu washauri wasio waaminifu. Jambo hili linazingatia sheria ya serikali mtandao namba 10 ya mwaka 2019 na kanuni zake za mwaka 2020. Mamlaka ya serikali mtandao IGA ni taasisi yenye majukumu na mamlaka kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao pamoja na kuhakikisha uzingatiaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao kwa taasisi za umma. Sasa, makao makuu ya mamlaka ya serikali mtandao yapo mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma, mtaa wa mtandao. Na kwa taarifa zaidi kuhusu mamlaka, tembelea tovuti yetu ya www.iga.go.tz pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tumia huduma za serikali mtandao kukamilisha azima ya serikali ya kidijitali. Awali ya yote, hizi mamlaka zetu za maji hapa nchini zimekuwa na changamoto. Changamoto kubwa ni kwamba kuna baadhi ya mamlaka zilishatangulia zilianza kutumia mifumo mbalimbali kutoka kwa vendors tofauti tofauti. Lakini pia kuna mamlaka nyingi sana ambazo zilikuwa hazina mifumo kabisa. Kutokana na kwamba Wizara ya Maji kunotice kwamba kuna baadhi ya mamlaka zina mifumo, nyingine hazina mifumo. Lakini pia hata hizi zenye mifumo tulikuwa hatuna uhakika na ufanisi wa ile hiyo mifumo yao. Mfumo huu utatumika na taasisi ambazo ziko chini ya wizara. Na taasisi hizi ni mamlaka za maji, za miji, na mamlaka hizi zimeenea kwenye miji yote, ile miji mikuu ya mikoa, lakini pia miji ya wilaya na miji midogo. Lakini pia utatumiwa na bodi za maji, za mabonde. Kuna bodi za maji za mabonde ambazo ziko chini ya wizara, zinasimamia rasilimali ya maji. Lakini pia tunazo maabara za ubora wa maji. Mfumo ambao utatusaidia sana hata sisi kama wasimamizi, wadhibiti wa huduma hizi za maji, kwa sababu itatusaidia kupata taarifa sahihi za mamlaka zote katika huduma hizo. Na pia itatusaidia kufanya ukaguzi kabla hatujafika katika mamlaka zenyewe kwa kutumia ule mfumo. Na pia mfumo huu utakuwa uko kwa mamlaka zote zinazosimamiwa na EURA. Kwa maana hiyo, itakuwa ni rahisi kwetu kujifunza mfumo mmoja tu na kutoa huduma kwa mamlaka zote. Tunategemea pia ufanisi, kwa sababu tumeona kuwa kuna huduma ambazo wateja watakuwa wanaweza kuomba huduma hizo kwa kutumia simu zao za mkononi, wanaweza wakaomba huduma hizo kwa kutumia mtandao wakiwa popote pale, sio lazima wafike kwenye ofisi ya mamlaka. Na ni moja ya lengo letu kuu ni kuhakikisha huduma za wateja wa maji zinaboreshwa. Kwa kupitia mfumo huu tunaamini kabisa kwa huduma hizo zitaboreshwa na utaongeza ufanisi na pia kuongeza mapato na kupunguza gharama za uendeshaji za mamlaka za maji. Mteja anaomba huduma ya maji atatumia mfumo,
baada hapo mfumo wenyewe utatengeneza gharama za maji, atatakiwa kulipia kiasi gani, tutamfungulia mteja kwa kutumia mfumo. Baada hapo mita yake itaenda kusomwa kwa kutumia mfumo huu, ambao kuna mfumo mwingine ambao tutatumia simu. Manake mita mteja itakaposomwa, wakati mita tu imeshasomwa, mteja atataarifiwa kwamba mita yako imesoma kiasi gani. Kwa hiyo itapunguza sana malalamiko ya mteja. Mteja wakati amesomewa atatumia message kwenye simu yake kwamba Duasa mamlaka fulani imekusomea mita yako na usomaji huko kiasi kadhaa. Na uzuri kabisa sasa hivi baada kuingia kwenye mfumo, wateja wote watapata control namba ambao watatumia kulipia bili zao kwa mwaka mzima. Ule utaratibu wa kila mwezi namba malipo kubadilika, huo sasa hivi utaondoka. Baada kwanza kutumia mfumo huu, mteja ataweza kulipia ankara yake kwa kutumia namba hiyo mpaka kwa pia account number mteja itakuwa unique, kwa sababu ni mfumo ambao unatumika na serikali, unatumika na mamlaka zote za maji. Kwa hiyo account number yako itakuwa unique na itatambulika kokote ulipo. Mfumo utaandaa ankara wenyewe. Baada ya kuandaa ankara, mfumo utatuma message kwa wateja, kwa sababu tayari umeshaunganishwa na message na mfumo wa message za serikali. Kwa hiyo message itatumwa kwa mteja kumtaarifu bili yake. Kifupi, huu mfumo unafanya majukumu yote ambayo alikuwa anafanyika yanayofanyika na mamlaka, toka kumpata mteja mpya mpaka mteja anaangalia ankara yake. Kwa huu mfumo una hiyo advantage, kwa sababu unafanya mafananisho ya kiasi cha pesa ambacho kimeingia kwenye taasisi na kile ambacho kimekusanywa. Huu mfumo umeunganika na GPG. Kwa moja mfumo unafanya mafananisho ya kiwango cha pesa ambacho kimekusanywa benki na kiwango cha pesa ambacho kimerekodiwa na gateway ya malipo ya serikali, pamoja na kiasi cha fedha ambacho kimeingia kwenye mamlaka. Mamlaka zote sasa tutakuwa tunafanya biashara ambayo inaendana kama ambavyo huduma yetu sisi inaendana. Kwa ni mfumo mzuri ambao pia umekuwa na integrations moja kwa moja, tofauti na ile mifumo mingine. Ukiangalia mfumo wa maji umekuwa integrated na GPG, kwa maana yake zile integration nyingi kwenye mamlaka zitapungua. Lakini pia umekuwa integrated na IRMS, kwa tayari sasa hivi tunaongelea mifumo ambayo inazungumza, ukianzia billing, procurement, uhasibu mpaka kwenye banks na GPG. Mifumo yote hii inazungumza. Kwa kuna zile changamoto nyingi hasa za kikaguzi tutakuwa tumesha ziepuka. Kwa tunatarajia kuanza kuwa na hoja chache tukifika kwenye maximum optimization ya hii mifumo. Kwa ni mifumo ambayo serikali imeleta kama suluhisho la kudumu. Kwa sababu ukiangalia mfumo wa billing una haumzungushi mteja, ni umeimprove service delivery. Kwanza utamsaidia mteja kupata huduma popote alipo na si lazima awe karibu na mamlaka. Huu mfumo utaweza kufanya kazi kwenye simu, kwenye internet. Mteja ataweza kuomba huduma yoyote akiwa nyumbani kwake, taarifa zikatufikia kwenye mamlaka, akalipia akiwa nyumbani kwake, sisi tukaenda kumfikishia huduma. Kwa tayari tumewapunguzia wananchi gharama ile ya kusafiri kufata huduma. Tutakuwa na mfumo mmoja, mfumo wa serikali unatumika kwa mamlaka zote za nchi hii. Kwa hiyo hata ile taasisi ambayo haina uwezo wa kuwa na mfumo, basi kupitia wizara itaweza kupata mfumo bila kuwa na gharama yoyote. Mamlaka ya serikali mtandao IGA ni taasisi yenye majukumu na mamlaka kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao, pamoja na kuhakikisha uzingatiaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao kwa taasisi za umma. Sasa, makao makuu ya mamlaka ya serikali mtandao yapo mji wa serikali Mtumba, jijini Dodoma, mtaa wa mtandao. Na kwa taarifa zaidi kuhusu mamlaka, tembelea tovuti yetu ya www.iga.go.tz pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tumia huduma za serikali mtandao kukamilisha azima ya serikali ya kidigitali. IRMS ni Enterprise Resource Management System, ambao ni mfumo shirikishi ambao umeunganisha taasisi kwa ajili ya kusimamia rasilimali za taasisi. Na maji ni Maji Information System. Huu ni mfumo ambao ni wa pamoja kwa ajili ya utekelezaji wa ankara za maji kwa mamlaka za maji. Mifumo hii miwili ni mifumo ambayo inafanya kazi kwa kushirikiana. IRMS kazi yake ni kusimamia masuala ya fedha, masuala ya bajeti, masuala ya manunuzi, masuala ya mali zote za taasisi, pamoja na masuala mengineyo ya likizo na masuala ya rasilimali watu. Majis ni core business ya taasisi, ni core business ya mamlaka za maji. IRMS kazi yake ni
kurecord transaction zote za mapato ili kusudi ziweze kuwa accounted properly kulingana na taratibu za kiuhasibu. Majis imeunganishwa na gateway ya malipo ya serikali GPG, lakini pia imeunganishwa na mfumo wa SMS wa serikali MGov, lakini pia imeunganishwa na mfumo wa email za serikali yani GMS, lakini pia umeunganishwa na ERMS kwa ajili ya kupeleka taarifa za mapato yote yanayokusanywa kutoka kwenye mfumo huu wa ankara za pamoja kwa ajili ya kuzi account properly kwa taratibu za kiuhasibu. Kwenye eneo la bili unakuta labda tunaweza tukatumia simu, kuna app pale kwenye simu, msomamita anaweza akaenda akapiga picha na ile readings zikawa recorded mapema na ikawa pia ikaingizwa moja kwa moja mapema kwenye system kupitia simu, tofauti na zamani labda tulikuwa kuna mamlaka baadhi tunatumia sheets mpaka uende na makaratasi some mita urekodi halafu ulete ofisini watu waanze tena kuingiza kwenye system, lakini sasa hivi tutaenda kutumia simu moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo itakuwa imeturahisishia kazi. Na pia kuna ishu ya application, labda kwenye modu ya application wateja wapya. Kwa kweli hiyo nayo ni nzuri kwa sababu tunapata wateja wapya, tunawatengenezea, tunaweka rekodi zao. Kuna ishu kama ya invoice. Zamani ilikuwa ni ngumu sana labda kusema kumpa mteja invoice, lakini sasa hivi invoice tunaziandaa, naweza nikazi print nikampa mteja mwenyewe akajihakikishia zile material anazodaiwa ni shilingi ngapi, na akawa ile nani ile amani ya mteja, ile customer care, mteja mwenyewe akafurahia kwamba hiki kinachofanywa ni sahihi. Kitu kingine labda kwenye mamlaka yangu mimi kwa binafsi sikuwa na swala la contract, lakini hapa tumejifunza module ya contract. Kwa hiyo hapo naweza nikamfanyia mteja contract akalipa kwa muda au akalipa installment. Usomaji, kuna vitu vingi vizuri vimefanyika. Usomaji kwa mamlaka zile ndogo ambazo resource kama kompyuta au na simu ni changamoto, wanaweza wakafanya ile usomaji kwenye Excel, kwenye files, na hata kama kuna kompyuta moja wakaweza kupandisha ule usomaji na wateja wakapata bili zao na hela ikaingia kwenye mamlaka. Wananchi wa Muleba na watumiaji wa maji wa Muleba wataenda kunufaika sana na mfumo huu kutokana na aina ya mfumo ulivyo. Utapunguza usumbufu ule ambao wateja wa mamlaka ya maji ya Muleba walikuwa wanaupata mwanzoni, na Watanzania wengine wa maeneo mengine tofauti ambao wanatumia maji, kwa sababu umelahisisha namna ya kulipa, pia umelahisisha namna ya uendeshaji. Huu mfumo unaenda kuwa mkombozi, na tumeona sisi kwenye mamlaka ambazo tumeshafanyia majaribio. Natoa wito tu kwa mamlaka zote ziutumie vizuri mfumo huu ili tuweze kuona nguvu ya tehama katika utoaji wa huduma za maji. Awali ya yote, wizara itaweza kusimamia mamlaka zote za maji kwa urahisi zaidi, lakini pia itasaidia kuondoa mianya ya rushwa na kadhalika na kadhalika. Hayo ndio matokeo chanya ya serikali kuhakikisha kwamba huduma zote zinapatikana kwa njia ya kidigitali. Lakini vile vile pia, ewe taasisi ya umma, huna haja tena ya kuendelea kuhangaika na kutoa huduma kwa njia za kizamani. Hivi sasa mambo yamerahisishwa zaidi. Wasiliana na mamlaka serikali mtandao ili uweze kufanikisha kupata mfumo wote ule ambao utarahisisha utoaji wa huduma katika taasisi zako. Zaidi na zaidi, tembelea katika tovuti yetu, tunapatikana kwa jina la www.iga.go.tz, lakini pia YouTube tunapatikana vile vile kwa taarifa zetu nyingine nyingi zaidi kwa jina la Iga Online TV. Vile vile katika mitandao yetu mingine ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la TZE Government. Tunapatikana huko pia. Tembelea na utufuate huko. Mimi ni Musa Magali Enoch. Asante kwa kutufuatilia. Iga Government.